Siku tatu baada ya upinzani unaoongozwa na Raila Odinga kuahirisha maandamano dhidi ya tume ya uchaguzi ili kutoa fursa kwa mashauri kufanywa, wadau kwenye ulingo wa siasa wangali wanajadiliana kuhusu jinsi ya kufanyia marekebisho tume ya IEBC. Bampia, kwa sababu tulikuwa tunataka kuhakikisha ya kwamba kazi ya kuendesha taifa la Kenya isiwe ni vile mtu binafsi ameamua ama watu wachache wameamua, iwe ni vile sheria na katiba ya Kenya inavyosema. Sio mapenzi ya Ruto ama Uhuru ama Raila ama Kalonzo, ni mapenzi ya katiba ile imesema tufuate. Ama mimi sikubali nifuate ile katiba inasema. Kama mwingine akubali afuate ile katiba inasema. You must not like me, I must not like you, but let us follow what the constitution says. Na sisi kama Jubilee tunataka mtuombee, kwa sababu nia ya rais na mimi nikimsaidia ni kuunganisha watu wote wa taifa la Kenya wawe ndugu moja, tuhakikishe ya kwamba. Akiongea huko Loitoktok katika kaunti ya Kajiado, naibu rais William Ruto alisisitiza haja iliyopo ya kuheshimu katiba ikiwa sheria kuu ya nchi katika kushinikiza marekebisho ya tume ya IEBC. Ruto alisisitiza kwamba rais hana mamlaka ya kuvunjilia mbali tume ya IEBC. Katika hii makelele yote, maandamano yote iko Nairobi na yale shida yote inaletwa Nairobi na kwingine, kama watu wangekuwa wanazungumzia vile tutapanua uchumi ndio vijana wapate kazi, hata tungewasikiza. Lakini ile inaendelea Nairobi ni vile nani atafanywa kuwa rais, bwana mkubwa aitwe His Excellency na mwananchi ako amehangaika dunia huko. Matamshi haya ya Ruto yametolewa huku kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi akishinikiza serikali na upinzani kuzingatia mashauri, akisema nchi hii haitaki ghasia na makabiliano. But these are offices that are held in public trust, and if there is a serious sign that the public faith in you or public trust in you is diminished if you're holding such an office, the logical thing would be to resign so that you don't see tension. Mudavadi anamhimiza rais kuongoza mashauri ya kurekebisha tume ya uchaguzi kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Matamshi haya ya Mudavadi yametolewa huku baadhi ya wabunge wa mrengo wa Jubilee kutoka kaunti ya Narok wakiongozwa na mrengo wa Narok Magharibi Patrick Olentutu wakiunga mkono ajenda ya muungano wa kodi ya kutaka kuondolewa maafisa wa tume ya IEBC, lakini hata hivyo wamesisitiza kuwa sheria sharti izingatiwe. Kwa ya maandamano inaweza leta shida, na ile shida ambayo inaweza kuja itaweza tumbukiza hii nchi kwa mambo ambayo hatutaweza kubadilisha. Ndiposa nataka kuomba wale wa ndugu zangu, hiyo maneno ya kusema tumesimama wiki moja sio wiki moja, mje pale mentare saba tukifungua mlete tuangalie sheria, tuko tayari IEBC waende. Kevin Washira, Darubini Weekend.